Harimaye darasa ba o wakati ngwendao mwinji na zinongoza leo ngizona msomo mwinji ngazanzao zirinike msomo muhimu hasa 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 Mwenyezi Mungu na rinike ezaheri, Mwenyezi Mungu ya rinike ezabaraka, Mwenyezi Mungu ya rinike maisha mema, Mwenyezi Mungu ya rinike maisha mema, Mwenyezi Mungu ya ritie uharimaye mbebo ya hahe, Mwenyezi Mungu ya rjelie rikaye uharimwa owandru wajoka unjia uharimwa mbebo ya hahe rabbal alamina. Watukufu atashevo senturi na mtieze senturi randise darasa barambaze fatia za haja ngarduzi towa omu sizoni na ngamjoka basa kartuda nzarudore ngalera mbili za kamili ngaranzorudo gungu zambabi o wakate shele e maharibi o waswalio na kabula. Atashevo senturi haina mru na beze ya tie senturi yahe e ya sayarenge plasi na beze ya tapoharumwe jemu ya tie e senturi ba yevoli nga ijuhao avasa. Yevoli ngarejusao watukufu yevoli tiyo isa nga ijuhao na mbeze partager et vidéo et chelaye et ka mamru harendeha mbaba kartola mabawa mriam tinye darasa mbe mon mari, j'ai un cadeau pour toi. Quel cadeau mon mari? Écoutez là le phrase là, écoutez cher là, il va parler de quelque chose. Il va parler quoi? Il va parler quoi le papa? Il va parler de choses boatukufu kairini changer connexion hanyinu. Et quand on a un on a changé de connexion. Et quand on a un change, on a évolué. Et imaginez déjà que quand on a un bébé, on a un rendez-vous de l'éboitou. Il y a un peu de temps, on a une question d'indice. Et quand on a un bébé, quand on a un bébé, on a un bébé, ça va bien, on a un bébé, on a un problème, on a un changé de connexion, on a un changé de connexion, on a un changé de mamoni, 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 on a utijwamba ungorito leyo yinu uritinie koneksiyo yinu waji hujorilata baridi bahambilwa mtu asa mtu asitala maiti aende mbele apara watu wa mazamoni wasidia apara watu wa mazamoni wasidia arimndwa tawamvua haya mamoni aizobofundi karavi uri kontinye mbabinu ikandwa mbase bo bismillah enarinjie ze centuire sazitilo ngamono wandu wasawati ya ze centuire Mwenyezi Mungu na rinike ezaheri ya rinike ezabaraka Mwenyezi Mungu ya ritie ugari mwa yembebo ya hahe Mwenyezi Mungu ya rinike baraka mna kesti mtiti na kanzani muziseni mna kesti mtiti bas bandaboni njonziani o wanaume yeso haba wajojiwa uke jirani wa hahe ndo njamba de mitume de masohaba e masohaba wa mtume pia e mru ikahambilo urenge mzima uke akote ya hefwaze ya mdo hadisi votasina vojioni e mwanamme hujotungua sohaba ndo nyinyi wanawashe na nyiwanawashe o wanrwasha mtume na Asia na ula Asia na Maria mamzadza mtume Isa na amada wala kiswa razivumbua na Nusaiba wala wakawani lebi ni wana emwa na mshe wajojibiwa ukejira ni wahahembe wonindo uka mtume hamba anta maamani ahbabta ngojoka wene mru umwanza wa duniani alafunga mwanzo ni mratungu mratambe wa hili mratambe fulani na fulani mwanzo mratungu mzima yambe bofundi mime kata mblani tungo wanse pia mzima tujuanza nke na fulani bismillah de mru utamaniwa alafuru towe fatiha Mwenyezi Mungu ajele zikire kamwa benzi garanzori towe fatiha hii Mwenyezi Mungu ajelie mru ujo humvumbu ya wabaha ritowe fatiha Mwenyezi Mungu ajelie ukewe na ye jirani mbeboni bismillah ukewe na ye jirani mbeboni haya akamtume hamba anta maa man ahbabta ngojokaya wene mru umanza uduniani aizo mru na vumbue wola ya Joshua zise ya Johanza ya kaye ye na ye mbeboni bismillahi sati mnikani mna kestio mtiti wa yuniminweti o wanaume mru na vumbue suhaba mwana mme o wanawashe uvumbue mwana mshe mru ya vumbue ye ujuanza ukeda wena ndo dauna Asia dauna Mariama mzata mtume Isa ujuanza ukewe na Khadija mtu mjusha mtume ujuanza ukewe na Waisha ujuanza ukewe na Ummi Salama ujuanza ukewe na Ummi Habiba ujuanza ukewe na Zainab binti Jashi ujuanza ukewe na Zainab binti Khuzaima ujuanza ukewe na yani endo bie mwanamshe utamanio harimwa wanruwashe wa mtume na wanruwashe wakaura Mwenyezi Mungu wa vira yani areka mzata mtume Isa areka pi endo bie wajuanza ukewe na embeboni jirani alafurito wefa fatiha hiyo Mwenyezi Mungu ya jailie zije kibala ye mru jo humvumbua yabo abasa inu Mwenyezi Mungu unike e bahati ukewe na ye jirani mdo hadisi mdo nana mke wazima mdo nana mwe hadisi votasi no bojioni ngamono deja wandu wasawandi sovoti e andi sovoti na taparmwe
emu ya bibu fundi misata tivote wa hangu ya saya voti na taparu mweje emu ya tu voti wanzo ya voti ya taparu mweje emu kabu fundi mika mvote wa hangu na johanza nikaye minaye hayuzo watukufu resanga riangali yao ze khabari bismillahirrahmanirrahim ngarinji yao uharimu wa edarasa atashevo senturi msamuti ya ze senturi uwa saya wandisa uvoti nga mono nga wenji wasa wandiso voti masha Allah nga wati yao Aisha nga wati yao Khadija nga wati yao Asia nga wati yao masha Allah nga wati yao yani mashallah mono wenye mrungu tunguo mashallah wanaume nga mono nga wati yao Abu Bakr Siddiqi nga wati yao yani msuo nanro nga bo mashallah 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 mono wa wiyo haiba mashallah Mwenyezi Mungu ambaye wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun na mshindani uharimu njema mashallah nga mono tola mashallah ya yatia mashallah yatia Asia nga bo yatia Mariama mtatamu tumisa nga bo ya mashallah Gamono and Rumasha Allah, who and this same Rungena will lie Roho Hahe, Yatuhanza Yatukayena Yadumona, what a simbe, one year mona, what you nimbe, one Yarobel Alamit Nartofati, Yarobel Alamin, Hainam Ruanu, Yafumbu, Amruyavo, Yajuhanza Kena, Yembe Woni, Nesmugu Jelly, Yenia, Yo Ijemakubuli, how come to Mehambazen Yazaha to Mungo Jorinika, Harambia, Wana, Niatekum Torzakuna, Hezen Yazahan Yangam Joniki, Wanartofati, Yarobel Alamin. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا رب العالمين يا رب العالمين ارتفعت يا يوم يزمون ارنيك زغير يفوند baho kutu voti ya waho mimi nga mvote wa hangu sha mvote rohoni tina handa haku sabari ndi niti sauta komantele hawke katamba ya vunga mjomenya ye konkuru ya hanyo yeka mimi tamba avunga mjomenye konkuru ya hanyo hawka boga bawa jamba ayy karin renge uofundi ya vumbua ayy ke amamu kwa launa kusebero sepa vre varmianza nike yani hayi bakler hawke rimi minti voti ya kwa mvote wa rohoni hawka nyinga mvote yo wala sepo sha mimi fundine njo harume gizame kwa jamba bo fundi hatu ngeza wasangwa tukamba no karin renge wala fundi ya vumbua no kere abo kere mimi ntinjie buhari ni wahangu ni nambe horohoni direct watukufu wa khairi wa jamalifu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin fatiha alqabuli fatihatu alqabuli wa taysiri alumuri wa tafriji alkurubati ya dhal jalali wal ikram jailia haina mrubanu ya kusudia ya johanza ya kaye yena mrumbeboni ya kusudia ya masahaba wanaume ya kusudia wanrasha mtume ya kusudia wanraji mzadza mtumeisa hau asia hau wanraji wa johanza wa kaye wuna umbeboni uri kusudia zenje maizu ya rabbil alamin haina mru ya je ya hunra ya hunreke ikibala hiyo ya keye ni mruo mbevoni wake majirani wadona na pota sinogo jioni al-fatiha amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyaka na'budu iyaka nasta'in ihdina assirata almustaqima assirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر يا الله يا الله يا الله يا الله حين مرنجي نمريا تمن يكين نمبغوت Atsonti pia ekari fumbule mitume, rejo fumbule mitume, tena garanzori kesine mitume. Shale suala lija lake masahaba, no anruasha mtume, no wazazi watukufu, wakaura Mungu. Mnyezi Mungu jelo wanru, haina mru ya mkusudia kede na embehoni, jirani, ujelie, ije makubuli ya urabala alamina. Ho wakati unu, ije saatu ijaba, ije saatu ijaba. Lewo mwe. Mwezi kume na nane ya mwezi wa Dhulqaada aujourd'hui c'est 18 Dhulqaada mwezi mtukufu wa Dhulqaada mwezi mtukufu ya baraka ribakisha na nsi hui 22 ne Eid ya Dhulhijja il reste 21 jours ou 22 jours pour le jour de Eid et Eid ya Dhulhijja ribakisha na nsi hui 21 ngarjunji ya ugharimu Eid ya Dhulhijja bismillah jailia wakati unike saatu alijaba urinike kabuli rikesno wanrua umbevoni ya rabbal alamin al-fatiha amin اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا منيس كل واحد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج للبيان والتفسير حاجاتنا إليك شيء كثير اللهم ادخلنا الجنة واجمعنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والصحابة وزوجات الحبيب المصطفى وآسيا ومريم وخديجة وعائشة وأم كلثوم ورقية وفاطمة بنت رسول الله وكل زوجات الرسول وكل أبناء الرسول وكل
أمهات المؤمن وكل الصحابيات وكل الصحابة وكل الصالحين والتابعين لهم بإحسان. اللهم اجمعنا معهم في الجنة، اللهم اجمعنا معهم في الجنة، اللهم احشرنا معهم في الجنة واجمعنا معهم في الجنة، اللهم اجمعنا معهم في الجنة، اللهم اجمعنا معهم في الجنة، اللهم اجمعنا معهم في الجنة، في جنة الفردوس، في جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. قبول الدعاء يزمنا جلي ركبت زي ما السنة ونروا ومبوني Mwenyezi Mungu yajalie rienshi sino wanrua mbevoni rike majirani wa hao mbevoni edarasa isange njia yao bwa tukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam garhimidia wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na utaha za rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye ekairi wa hezumbe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ezaleo bo mwanamsho hangu ibidizi kemsomo mon frère ma soeur aujourd'hui écoutez bien mrenshi le message yenu ezaleo zika yemsomo zihusome bo mwanadam haunjiyo harimwete ngani mwesheleze zoni wanarongo waili vitfe leo mwezi 18 ya mwezi wa Dhulqaada onrasa ndisondo heji eidi yukaya ya mwezi 10 ya mwezi wa Dhulqaada yetumu ya Arafa yukaya ya mwezi 9 ya mwezi wa Dhulqaada mpaka mwezi uone haribakisha na 11 juru iliritsa ho mwezi kaone ngarjojo siku ya yetumu ya Arafa izo pia sumwa mbiani ikanga botu muhimu mimi nimeumwambiani kama njozi tole ushahidi mtaparmeje emu mwabeka hizo kweli ikanga botu ya suna muhimu mimi harumaze darasa yomiti judaza ikanga botu ya suna ya vungulo rekatu ya Arafa rekatu ya Ashura rekatu ya zeto zimuumwambiani pia haina tumu za muhimu zijao rekani mimwambiani pia haizo mtirengeze message za ndrabu mdingo herewa mwambilo karinga botu ya Martinu zondrabu kabati tumu mardi woshi sababu nje sidoku bado ushiwo ikanga botumu mimi nimwambiani ikanga botumu ya suna mtume yafumbua harumaze darasa nimwambiani sikubali batani kama roho ira mwambio ka izonga sinafundi watu ngutorambia ikakolega undapo ngutorambia wasinafundi watu sienda shioni bo tipo na swili subutu mwambio ka sienda shioni vanuka shioni ino madrasa vani Facebook ino ile page ino ino page ya darasa ino page ya darasa ino page ya madrasa ya darasa risoma ezo mrati jimdo hadalo kari haringa botumu ya mbwa wa Ashura hari Ashura hiyo ngiyo marti zonrabu kapatsa Ashura marti wosh yetumu ya Ashura hiyo ngiyo hule monsata yetudo mwezi uno cha sindo mwezi uno sindo mwezi uja oranzi Ashura hiyo ngiyo hule jimdo hadalo na message za wosh mdo meshe wa mwemwe hadalo na batani ukanga mtsungo na wandu wenu zisabofu yetumu harinde marti ya unde mercredi yetumu ndai Tunamro ni besha message bofu hariye tumu yetumu hari Ashura ye rifunge mardi au dele yetimwambia nukanga botumu mimi nonje mwambia msikubalize message mdungo herewa za ushi za ndraboiso na mzilawe ekamra hoira message ari banuka botumu ye mardi ne lendi mraba ngarjo uzi safundi watu ba uo yetsorambia fundi yetsorambia ekadorizishia fundi watu ye uranzize za heri ekabata ndrongo za swadaka ye urambia reto waze swadaka rekundeze ajira wajandrongo za tumu ye urambia ukanga botumu rifunge kundeze ajiri wajanrongo za usoma Qur'an ya urambia risome wajanrongo za haina rongo za khairi zijurifai fundi yetsorambia aizo kartsukubali msikubali mdo irewa za message za ushizo wanyume renga mwezi partajia wanru we batani walo hadisawa aizo msikubali mdo hadalo baka batse tumu ya Ashura emardi izonrabo emardinu leo mwezi 18 ya Dhulqaada yetumu ya suna muhimu ilo karibu ndetumu ya Arafa ikawo haina mria funga yetumu hiyo ya usamihi wa madhambi ya 2 ans na hiyo ngarjo mwambia raho mwezi kojone mpaka do mwezi babaki 11 jours au mwezi one ngeri juu usiku wa yetumu ya Arafa mra ku usamihi wa madhambi ya 2 ans ya boraha karino cha mwambia hapo msikubadushi baada hapo kama chupi ra mwezi wa Rajab uhise ngewaje mwezi wa mbao Muharram alafu mwezi 10 ya Muharram ndio bojoko katumu ya bwa Ashura ihonda kubwa nguna rehena mo yo ndo tutjo kama ndo ngari shio nsungabi alafu ndo Rajab wa hada lo karinga botumu ya Ashura mardi au yo lendi ndai mardi ndai sikubalush Ashura yo raha yo mwezi ngo hule yo rata karja wasulo mwezi huo ndo uja uranzi sikubali ndapo
aizo tikanzani towe mna kesti huo mna balbala huo imananga bwa ndwenji watsungoni beshe ya masuala watsungonu zisabufu wanrambilwa rifunge ya hariyanshura ebande mardi ya ulendi zonrago kabati tumwele ndi yele ndi yetu mwanrako funga yonde mtumado funga sumwele ndi kangonzo funge tumu ya suna lendi jeudi pas de problème. Izo tumu za kawaida mtumiado funga lundi na jeudi kawaida shokaringa bo tumu special mardi na ndini hiyo yuzon rabot sinde mardi inu odati ya yanshura rake jaji bismillah rahman rahim ngarinji yao ugarimwa darasa mnyezi mungu narinike za akhiri mnyezi mungu ya rinike maisha mema mnyezi mungu ya risualiti ne dininu ya rijailie relewe ye dininu rishinde rielewe nronronro rijue ezabidi irifanya nga mwandiso yedarasa arhimidi ya mnyezi mungu ritaha ze rahma za mnyezi mungu zendele mtume alayhi salatu wa salam nga mwanzo ni mnikeni mna atasi mtit mna vertist jimramba mna vetjive mna ma aversema mtujimramba aversema mna alert mtit ngeni njiarumwe temu mna alert da mweje yo karaha yo tinjema sena yo tinjema humruka hoswalani ya baye ye macho kazirendo ini mrudungo zifanya nazie ikamrungu swadani mruka dubaya ye matu. Zabari ndi. Ye zabari hindi. Ngamjua waka mtujua. Wafunjaka ujua. Ikamrungu swadani mruka dubaya ye matu. Rekanga wa husijidani neferme palezu ilfu uvru. Ikanga wa hurukuni. Ikamraka uzifanya. Ranzile wa na shange. Kabwaka jaka ujua. Na shange. La izo kazirendwa. Yo 43 grave. Grave yo grave. Mruka do swali yebaya yematu. Reka uhimi, ngosomo mruka baya yematu. Reka ngawe horukuni, mruka baya yematu. Neferme pa les yeux. Reka ngawe hosijidani, neferme pa les yeux. Haukana wala direktibu mkana baraka, usanga we karibu na mnyezi mungu. Walangu hadisi dawena mnyezi mungu. Eka ngawe bonzi ngombo dua, kapati tabu, ngodo jo baya yematu. Kango wantu. Eka usuomba dua, bekutiko swalani. Shango mboduwa basi. Mboduwa. Ujobuwe matu. Ikangwa nzobaye, pate problem. Tujobaye matu ya mboduwa. Ikangwa mboduwa, pate problem. Sha nrani ya swala, no. Pourquoi? Haukaho swalani, vala ngohadisi we na mnyezi mungu. Ikangwa mimwade matu. Mwade kawaye mrafwe matu, wizo zinruwaje. Ikamtu wafu matu, yyo problem, yyo problem. Shekamru katimu mwade matu, lazima abuwe matu. Zabari ndi. Haukahu swalani. Idemana rambabaniza darasa zinu. Unumusomo. Gatumbria beze partaje video. Usomese wando. Upartaje wenji. Wajue. Kondo kwezi njua saa kwa tuuze shelea. Wenji mwajua ambio kaminja kaujua. Wenji. Na watu kabanu kwa jajua hanze wafanyi. Wallahi. Gamisiru kanga watawadzaji wajua mbufu. Minja kaujua. Mito baye mato wa usijidani wakati urumiba. She minja kaujua. Gamisiru kanga wanraduza mbuka mbufu. Mela minja kaujua. Abo hizo kwa tujua. Hizo eze darasa zinu. Dezijo wajuliza. De manao ka darasa ino muhimu. Darasa is très important. Kapo nro jomba ka minja ka ujua bofunti. Chami tu jofanyi. Ye mra johara atifanyi. Jiko kumno kwanzo abude mungunro. Kwele mra. Mtu kata johara. Yako kumno kwanzo abude mnyezi mungunro. Shakata ka ujua. Ayuzo. Zabari hindi ni utibaye matu. Haukana hoswalani. Rambilo ukana. Vala ngohadisi uena mnyezi mungu. Allahu akbar. Hoswalani. Vala ngohadisi uena mnyezi mungu. Mnyezi mungungu hujibu. Rimwambia na rimwadara sazinji. Eka hamba alhamdulillahi urubil alam. Mnyezi mungungu hureponde. Yambe hamadani abdi. Mnrumwa hangu hanihimidia. Simwambia nizo kamtume. Eka ungu somwe fatia kadaparo tanga nyeze ayazonti pia. Mtume kadaparo soma. Alhamdulillahi urubil alamin arrahman arrahim maliki yaumidin. Jame. Mtume kadaparo fanyikeli. Mtume to soma ayanzima hazia. Hasomwa yabili hazia. Zibari. Haukangu valangu hadisi. Valangu hadisi wena mungu. Mnyezi mungu ni ambari muhadithi lkudisi kwa amba, alhamdulillahi rabbil alamin. Mnyezi mungu ya uhujibu, ya uhureponde direct, ya amba, hamadani abedi. Okay, hadithi ya bendini, ikamwa nadamu ahimi, hava uso kwa kibla nguswali, Allah ansoba wajahu ilai. Mnyezi mungu ya tohu hava uso hadohu angali. Allah! Wufu, ikamwa sahimi, hava uso kwa kibla. Hata ujoju semi honu. Kwa amba Allahu Akbar. Kabala Allahu Akbar ujoju semi honu fanja. Zabari ndini? Ngore ngwe dunia. Neze hazi. Neze nongo za uzirodi ngoni. Kutena kongo fanja. Allahu. Kutena. Ngojusu hamba bija.
Emaya nganzwa je karibu banja au banja nyonju Allahu baleza ndongo pia uzikaza hodingoni memaya huzilatsa hodingoni ukana yemalia hango owana hango wakati pia tsizilatsa yemhumyezi Mungu ngamuhimo hosone mwaye ye dunia tsiranso dingoni kutoka kufunja kufunja shautsira mihono cha shautufunja Allahu akbar balem ye dunia huikaza banja yemagari zehazi mrumshe wana mrumme pia huzikaza banja ngozi degajo dingoni kule Allahu uka Allahu akbar mnyezi Mungu yemhu rahane dunia be dunia ngamu degajo dingoni honi himekosoni mwa Mungu Allahu akbar basata ujuhamba Allahu akbar